Inde tuwe tegilini kana telikandhini wani chao kiutetia nguku mitambo ni hiya mpaitu nundu ni saa ili na zia naandatika miongoli na ina wako na teyo sele zia na uongele izu dha andatwe kami kanusu. Bangi ya kila kendo. Hmm? Kendo. Bangi ya kila kendo. Na kwa ngoka. Kona kwa uye mbithi ya. Bangi ya kila kendo. Aha. Yongo, vangoli ya kila kitu. Okay, oh my, ni botu hathini chao kiuteti yangu kwa mwethu kesia. Hello. Hello. Eh. Wake wata. Nasabu inge. Nasabu unita wa mulinge, Sami. Kuma mbaitu na nina nzao yao ya mitambo ni mbaitu ndhinu wani chao kiuteti yangu kwa yoto tena ete nao. Mwenene tena Thomas. Thomas, kuma ba. Kuma makuwen lakini yune Kajiado. Na uwele wa Mzembi? Na yune ito. Okay. Oh, uwe Kajiado town? Yune Kajiado town. Okay. Thomas, ithi nani mwau? Inai. Hmm. 2022 mwi wakatane no siona kwa na mwetu. Hey. Hmm. Ino tuwe kalidone ya saa. Hmm. Mwatuwa ana ya ane? Ya, mwatuwa ana. Hmm. Hmm. Na wandi semba 2026 nuambi ye nende musingoni nye wo mwende musiokone inya ii kanothi weweka 2026 nende no nake ya 2020 2022 oh 2022 he he na wathi kuona asia matuku 26 no 90 ii mhm o na vi kwa vi Nanake. Ni ni we ebiwa kanisa. Eh. When yani pastor yani. O inyaka na omukau. I inyaju ni pastor. Oh ni pastor. Eh. Eh na mwezi ya kanisa ni. Eh wa mwezi ya kanisa. Tuambie ni dike. Eh e kanisa ni yu. E kanisa ni yu twalika. Eh mwalika ndene. E twende. Eh. Yo ane to ane ni yo to ane na o to le anwa. Hmm. Da yene. Hmm. Aki ni yo to ke dia de nai. Hmm. Ni wo ka ke la topic ya ni ko mbe a ki to ne ko na pele na ne ko na sigui ta mo. Hmm. Nu ko na. Nu ko na mabeba. Ne ko na mabeba nya ko ne ne sa. Hmm. Nya na ji je no nu nya ko ende yo ne sa nya. Eh. Aka ambio na kuna yuwa tenge mewa kukumbu jie na pewa mundu kwa tiye nikamuta isi yaani dhalia na nachoni na kitio kwa joji neo niti kithiti nundu nye nona ringo kendu we sukejo na kene kwe ya we yu inya umge sisi ya kona zino lawe ipo uwe mwingi okezi ya numbadu medo inemeoka Mewe ni meakuka yu wana dena uwa mwuchipiro yu kwa kwezi ya mewe ni meakuka tiwo na mwye ni sawa hii o kaza nukua na vena dena we mando mwena wende mwuchipiro ee kuka umye madena asu kwa kwezi ya mwuchipiro suto nawekara kwa mwa ee ndio tiko yemina ni uwa ambiye hii mwiki wake wee naka mwuta ee ndee kata aka mutaza jete bulote kwenda kwaka and kumuteve che kata ake uambie kwa mwini mwambia wana kata ni ingilio kumina kiana na ile oh kila mwini kwena mwini ni sawa nye mwini wambia wana atuma e kumina ile kumina ile wake ile taguo ni ngazi ya suju kanana utethio utethio kwa ulati ingaje kaplot ya aje plot yesu juu ambiye we amina kwa aka plot yesu ndaka ukuli ya kendo ya ndaka ukuli ya kendo ambiye we nukaru nengo mwetu upe kala nyo na ke ya nwefizi ya nwatu da jana ngo nyo mpio wanda vite kendo chamo za mbata kuku tigo yu mwetu yu wefizi ya na ke yu nina aruma mwi wambe wa kele wa karatu na wakana na juwe kukizia akima kwa ni mama na hii kuhine tumanyo ee pesa ee ndipo ziti nkalezu ee juwe mambie nambu kweka nanyo nambu kweka nacho ee naka kutuma kuku na kwa namba kwe kutuma ee
diwo mwetu waki ambia pepe pepe anduwa kwa atakuya ee mwetu osuyu osuyu osu wae kwa otoma yu kwa atakuya la deriva ee kwa uwa alikuwa hotel ee eka haka zuku manga nge ee kwa kwa hivyo atakuya nicha ee diwo wa indie na mwenu sawa hiba hizina ee diwo wa indie azuku manga azuku manga azuku manga ee kwa hivyo kwa atakuwa kuna ya kuka ee kendo taisu ee anuwezi kwa kwa mambea sa hiyo nya wano atawalwa kana ni nyo atatua umaniwe hiyo nya wano huo kie na atawal kiyo mana mwesi na atawal kia mwotaji bado kwezi ya otoe mwe tuwa wakia mwe ya umepo unende kwendo mwana buka na muma ni na hayamakumeno muma ni ha nundu nye kwa na vena uwe kukumu chikwitu ee ukewa ee kuona vena kwenda we mwitu wake kata adhi ne so yukwa ni kanawe the note whether ne vinda uko tethia Thomas ye ee yu thena uwe ba thena uwe ba ba uwe yu mwitu na kini wakia anda vya ambia notabiwe kila kendo ee ewa nini ewa kitu kwe vena yu ina enda wa manga hii kwezi lena na wezi awa mudhoku ee ni wezi na mudhoku na kwenye ndete kila mundu wa dene ee kwa wewe nenda awa manga jide na usini ni mumu kune mungu lezaani vena usini uwebe kana na kwa nebuke ee okay umwe tu yu umwe tu ee mwe ka ni mutu wani itabado yu ee okwa lakini wenu waendia wea ambie wende sakwe kalabandu vena dee ee kwisa kwa na dena ni waendia wendo yu yeni waendie na mwai munomba mundu bato mwai nakana wae nakana kamo oo wokita ako ee ngali akwa kumu yae munamba wakwata mwana bato ngukuli yae aha ikanisa hila inyako nende hila mwadhemba iba ee nende iba yee lobi ni yae vingu ya yo ni yake ya kwezi mguya tu kwa hivyo ono kadiri kakaniso kaini umeka la bau ambate kaniso meatwe ya chobo oo inu mbabala weka la no bau ee na kabuloti wako niye kala maka niye vengo na kabuloti na hako nanyi oo okay wena miyake yana mwa wana mwaito Thomas ee wena miyake yana ina 23 23 aa ee gato utethi mwa Thomas na ke mwitu ena 25 ee ehe kwa uwe ndo kwa teyo buto mwenye ee sawa ni kanato mwenye maondo maili ata kwa teyo kete ite kwe kwe kete toa kwa mbo yedio kebeti toa kwa mbo yedio mada mwenye ni mwenye ni inya aiba angilitu wawu isha isha okay auto kwa mwenye mbeza gili tu wabukaiwa kwa nyo kwa mwai kwa tuko whatever atalo nibi ndedi no tita wako na yo na yo na wako na wa leze weni tu yebethi ya mzuli mzuli yewa mbe yo yebethi ya mzuli yeta yebethi ya ndai wa mzuli yota yewa na umwaka bulodi na mbeno kwa kuthi uelo mune ni ndi uelo mune ni ndi mwela unene ndi iso na anangu nide yunusi anangu nide mbia weni muwau na ni mutumie mbeza chabisi ni muwau na yunusi ati kwa mbitu wa machetu wafa nifani na mweke ya ngidile anawe rara ane ambia ni muwau ni short ambia ni muwau naenda kitana ndena mbeza anawe rara babe kuinga wendo ulaweza ya kuingire nezabiyo binga nikuwa na mwiki yangi lindi ndo juwa nandaya ngunea nasimu nasimu wakende lika na kwa ndaya jaribu yenge kumena no iso ndaya so jaribu yenge na yu ni ukuli yae aha dhila mwela ukoma na yamu dhila mwela ukoma na ndi
ya mwesu kukoma nila kukoma nite mwai wa nyanya mwai wa nana mwako mwai wa mwaka mwai wa nana mwako kwa uti kwa seka nae mutani zio vyo nye ono ngwana nye ni tutani zio vyo nwesi yu wa ambia nye ni move on ni na maisha mako jinoesi nwa ambi yu wende sakuwa kwa epe la bandu vya kwa na ya tena epe sakuwa na ya tena ni move on na maisha mako na yu mune kalile kuma 2012 2022 kuma sorry kuma 2022 ni ndi wendi ya mwako na ambia ni move on na maisha magwa iye ona na sani wesa ndo mia message ambia ni mwa unye ambia ni mwikisha mbesa nye ona kona ambo sani lakini mbado wa mwikisha nye nezi ya nundu ni uu na uu teka nezi ya nisi kwa mwikisha nundu ni neo na cho nuu mwende tewe nye nye na mwende te lakini nye uu ndu nonye baso ngetu nona negito kwa mwanda kwa move on wale to move on ase ima kuna mwame ya kuyara ya ki ima kuna mwame ni mana mwende te na yu wese kwezi ya omu ndu waipi ndu kwa wese kwezi ya mundu no manika nini nonye amba kuka kenji na yu wese kwezi ya anangu ni asu mundongu ni angu oh we are ni wane di ni jaribu wa kima kwa manene na ke ma mkule kana kana mbado kwa imwe ni mwa nyako ni mwa mkune ye amu eleja na amu ya we nundu inye wane nde kwenda we kanyaki to mbeka netuane ni mambe mundu unge ibezi waba ilu na unyaye munena inyake ikio nena ni mwa ikio nena nituwa ikio nena kumo ila watu maile kumi na ile kume binda yuyu waya kwa utumanda hako kwenye simu wenge ni waki yangu ni angangu lekwa ni nani mwa oo ya mbame nini na mwende ende yo ni asa kwa nanduwa na ambia okay ega tuotethia Thomas tuotethia Thomas lakini weo weane we weo weane kajado weo weane nyine mwemi kuhuka jado yu okay sawa enda kwenye ukule yoko nyanyo yuwe iba kezo mwondi mwesi kani yu mwondi ndeka laba ndo mwete diya yuwa uba kezo be mwondi uwele diyani akune ona ambeno okay sawa neto kutethi ya kata mbo kutethi sawa okay mhm waigwa patate vya neno yuyo loto zizi ya nadete waigwa koni ya wendo ti nyaa mwe tu ozu yu ozu tuwe koni mani la igwa amu kale sana wano koni wanano uwe weze inge ya yu ee vya mwe tu yake ni mwongo wasa kaisa mungati mwondo wako aiiwe mungati vya ndeyi nondo mungati yonake ndiyo mwe nare kendo ya kwa atako iya tayi nende no mwena ti mwese yo ndwe kanitwe esi mwepe ndwe kanitwe kethe ande ulika wana ako nae bande ulika niasia mwono kitu wa Musembi Thomas mwene Thomas mwene Thomas o uwe wiene yoma Thomas yo ulo nge waena Yesu niwezi we nanzika nanzika Yesu ni josie siye umuvicha wala siya vikete lakini yu kwa huyu ndio nondo ni wa ile nya mwenye tuogo kila yu na ele wanyi kila yu na ele wanika na nya mwenye tuwa kwete usisha kama mwana kio no watu onekuwe ya mwenye tuwa ke asia ima vina wangine menda hatha meshua kanakana ni kebala kathi kathi bando baseo ni menda hatha meshua kanakana kebala wa anengane mwana anengane bando baseo na elago mudhuku miwangaya inena na kwasia kana vahave na dhina nene vahane nivene dhina niki ndo kito nao dhine kewa tuzi ya zile inya
Molinga, we are trying to say. Akwati ibulo junaka anenda usisia ito a commitment fee commitment fee muno muno kwa andu amwe ama teka la ukamba ni chowe uwe na ukulia na ukulia onesa chawe cha andu ima kiyo na tumangilie kumi na ile ni ngasia kana ni chawe kietu otoma commitment ni, fee ni tumia mudho mbeza ni mbeza siya ubi kwa waili mea siya ubi kwa kese kira muziweza ana fai ni mbeza siya ubi kwa waili nenda kwa asia kwena asia hii umonde na nichowona andwa ingi alama tuana na luzi wenda au gethia mutumea unueti ya mbesa ukazani wa mali leni kuitu ya muziu ketha tutuani ya kwa yake thakani muitha mwete zia mali ba na nichowona asia hii ainge asia hii ainge umonde siya nambinge ziana mbingi sina wia wakoka kwenyu na kumwea niti enda kutwana nundu wakila mweki ye na mwabandi ye sianane ninaasia yu mwende na nuendete kundu kweki batho kanyo muendete kuitia mwitu uge uondo pe unenu wa muzio maza kuye chiyama ni unuitia mali tabuloti tu uzo wanetinete lami nenda kwa asia mwetu kila kieta wangasia na kieta wandheo na angasia ilata anene ya mwetu kuiva uwe na kutuawa na kuiva wa siendo ila siya ila ibiwa mai mai saneo na nicho kitu miweta uwe kiendo utakamina iva ni kanandu kamine ndo ndwe eta uwe mali ni kanuwa kwezio ndena maloli uwete ni kanate tanizie onamoma ya imete kila mazi hati makuetia ngombe maana tatu makuetia mboisi jui maana genda nundu ni meze iine nginoka kwe onazia nazia guika na hibe makosa mao konifamu kana mwana kio noro nani ya kipeti ni kanate kaletizisa niya na icho wewe awazia wenambuina na ngombe thandatu omaina dhena ni timaisa niyo lakini ando ni malikilia itomo dhene wa kendo kigira wa motu wa mana tuisio medhete tuisio medhete awa toto wa mesoma kakunuwe kalako awa toto wa mesoma so ilonde ya ichawu kila kibo ni kana akita ausisi ya kana mwana kiono utoma ikalani ya mwetu mwana ke mundu ito atoma zithiu mande mwetu utuwae nojibanya wimuni ni muno nojibanya nojie kana ambuka thiyo mbola amboma na kwa mwetu ambaibazi ya mwetu wenda hiyo mbola nanu kwa hata mwetu museo matena madhena mudhoni uzu ambio na kwenu muhithena muno bauma nwanake okay, ambio na kwenu mwena maimu mbesa hizi sieta maimu mbesa hizi sieta kwa mbesa siya kukonifamu kamu siyo suwe dhina na nita ni wethi ya msiyo sundwe dhina yue msiyo na siye siya mwedwe ya kana baloko dhina ukwethe mu ya ni na yuna kia aungamia musada wana angie